Chama yenu ni gani sasa? Mumeingia UDA? Unajua pale mlikuwa mmepatia rais pale juu hapo mkaweka mchanganyiko. Kwenda mbele sasa huyu governor wetu amekubali zote tuwe katika chama cha UDA. Harabe! Harabe! Wale wanasema governor na kila mtu aingie UDA, aingie UDA, UDA. Asante sana. Aya aya watu wa Isiolo asalamu alaykum. Aya tutulie vijana, tutulie vijana. Watu wa Isiolo mko na furaha kuona President na Rigiji. Kama mko na furaha tuone kwa mikono. Your Excellency, sisi watu wa Isiolo tumesema sisi na maandamano hatuna urafiki kabisa. Sisi tulikubaliana hiyo. Si nyinyi mlipiga kura? Sisi kama viongozi tulikuja tukawaambia mpatie Raila, sivyo? Si nyinyi mlikataa? Si Mungu alikataa? Sasa kama nyinyi na Mungu wamekataa, iko haja ya kujilazimisha? Watu wa Isiolo tumesema hatutaki maandamano. Asanteni sana, Mungu awabariki.